Kama ndo kwanza unafungulia TV yako, kipindi hewani ni Alasiri Lounge, nami ni Temaluge Kasuga, niko hapa na Abdalla Kulwa, tukiendelea kukujuza yale mambo ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Tumeangalia habari kwa ufupi, lakini alikujuza hapa Abdalla kuhusiana tutazungumzia kuhusiana na miaka 30 ya soko la hisa la Dar es Salaam, na tutafahamu mengi kuhusiana na hilo, na pia kuelekea mkutano wao mkubwa wa Afrika, nalo tutajadili. Vipi wewe mtazamaji, umewahi kuweka hisa Abdalla? Tuanze na wewe. Hisa umewahi kuweka hisa? Leo baada ya elimu ya leo nitakwenda kuhakikisha na mimi ninakuwa na hisa. Wakumbuka miaka 30 ya soko la hisa la Dar es Salaam, na wewe umo kwenye miaka hiyo 30, lakini una hisa hata moja. Hiyo miaka 30 upige miaka ambayo nilikuwa sijitambui. Basi tunaye hapa Davis Kiando, meneja TEHAMA soko la hisa la Dar es Salaam. Karibu sana Davis. Asante sana. Lakini pia tunaye hapa Justin Amos, mkurugenzi mkuu Kado Security. Karibu sana Justin. Asante sana. Tuanze na soko la hisa la Dar es Salaam. Jamani, watu wangependa kwanza kufahamu zaidi soko la hisa, shughuli zenu. Mtu akisikia soko la hisa afikirie nini zaidi? Asante sana ndugu mtangazaji, na tushukuru sana kwa nafasi ya kuwa hapa. Soko la hisa kimsingi of course limekuwa ni swali la watu wengi, lakini hilo soko la hisa kimsingi ni soko ambalo linawezesha watu kuweza kuuza au kununua hisa za makampuni mbalimbali ambayo yameorodheshwa katika soko la hisa, na makampuni haya yanakuja kwenye soko la hisa katika namna ya kutafuta mitaji kwa ajili ya kuendeleza biashara yao. Kwa kazi kubwa kabisa ya msingi ya soko la hisa ni kuruhusu wawekezaji wa Tanzania kuweza kushiriki katika umiliki wa makampuni mbalimbali ambayo yameorodheshwa katika soko la hisa na kuweza kupata faida mbalimbali ambazo zinapatikana sasa baada ya mtu kuwa anamiliki hisa za kampuni husika ambayo atakuwa ameamua kufanya uwekezaji. Kwa hiyo ndio shughuli kubwa kabisa ya soko la hisa la Dar es Salaam. Lakini watu watakuwa wanajiuliza pia hapa, ni makampuni ama hata watu binafsi? Kimsingi makampuni yanaorodheshwa kwenye soko, lakini wanaonunua hisa za makampuni yaliyoorodheshwa ni watu, kwa maana ya wawekezaji mmoja, mimi na wewe ndio tunanunua sasa, yani tunanunua hisa katika makampuni yale ili na sisi tuwe wamiliki kwa nafasi yetu katika makampuni yale. Kwa hiyo tunaanza kupata zile faida za mtu yote vile, kama mtu yote anapokuwa amemiliki biashara yake, faida anayoipata sasa na wewe unaweza kuipata ukiwa mwana hisa. Kumbuka kuna baadhi ya makampuni kwa mfano ni makubwa sana kiasi kwamba mimi kusema kwamba nitapata nafasi ya kumiliki ni ngumu, lakini kupitia soko la hisa ni rahisi tu. Hata ukiwa na pesa kidogo unaweza ukaanza sasa kutengeneza umiliki katika makampuni yale. Kwa hiyo kuna nafasi ya makampuni kukuza mitaji kupitia soko la hisa, lakini vile vile kuna nafasi ya wawekezaji kuwekeza katika yale makampuni ambayo yametafuta mitaji kupitia soko la hisa la Dar es Salaam. Elimu imeanza kumuingia Abdalla. Kabisa, elimu ishaanza kuingia vizuri. Tuko hapa na soko la meneja TEHAMA kutoka soko la hisa la Dar es Salaam Davis, lakini pia tuko na Justin Amos ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Kado Security. Tuko nao hapa naye watuambie kile ambacho nakifanya katika hii miaka 30 ya soko la hisa la Dar es Salaam. Kado Security nyie mnahusikaje? Lakini kwanza utuambie nini ambacho wenyewe Kado Security mnashughulika nacho. Mtu akisikia soko la hisa alafu akasikia Kado Security anaweza asielewe hapa. Karibu sana. Asante sana. So kama Davis alivyosema, soko la hisa ni soko ambalo mitaji na dhamana inauzwa. Ndio. Kama nadharia ilivyokuwa ya masoko mengine yoyote ya bidhaa nyingine, kwenye soko kunakuwa na players, kwa mfano madalali. Ukienda sokoni, soko la vyakula lazima ukutane na madalali ambao watakusaidia kupata hizo bidhaa kwa urahisi. Sisi kwa lugha ya kabisa ya kitaalamu tunaitwa stock brokers. Lakini mimi napendaga sana kuitamka ile neno, sisi ni madalali wa soko la hisa. Kwa maana gani? We are professional, tumesoma, tuko regulated, lakini tunakusaidia wewe kwanza kukupa taarifa ni uwekezaji gani uwekeze, kwa nini na muda gani uwekeze, na kwa nini usiwekeze. Pia tunaisaidia DSE kupusha agenda yake. Kama tulivyosema, DSE ni soko, lakini lazima awe na wadau ambao watawasaidia kuelimisha jamii juu ya hii masuala. Sasa katika hii miaka 30 ambayo soko la hisa la Dar es Salaam linaadhimisha, mmekuwepo hapo katikati kwa kama kuiuza bidhaa hivi ya soko la hisa. Nini ambacho hasa mmekiona katika hii miaka 30 kimekuwepo na kimekuwa kikikua zaidi? So miaka ya nyuma siwezi kuiongelea kwa sababu sikuwepo, lakini of course ukisoma numbers utakuja kuona kulikuwa na slow ama speed ikiwa ndogo ya utanukaji wa uwekezaji. Lakini miaka mitano hii iliyopita, na uzuri Davis ni manager wa TEHAMA, tumeona ujumuishwaji wa teknolojia kwenye soko umeongeza, tunasema financial inclusion ama ujumuishaji wa watu kushiriki kwenye soko la hisa zaidi. Kama sijakosea, mwaka 2023
DSE alikuwa na CDS zisizozidi 600,000 kwa miaka yote 27. CDS ni zile idadi za watu ambao wananunua hisa. CDS zilikuwa hazijazidi 600,000, lakini as we are speaking sasa hivi CDS zimefika 900,000, zinakaribia milioni ndani ya miaka mitatu. Unaweza ukaona na ukiangalia vizuri utakuja kuona ni kwa sababu ya teknolojia imekuja sokoni, imerahisisha watu wengi kuligusa soko kwa urahisi zaidi. Sasa hivi utakuta mtu ambaye alipo kijijini Kigoma, mikoani ndani anaweza ka access soko au akanunua au kuuza hisa bila yeye kuhitajika kufika kwa dalali. Sasa sisi hapo Kado Security, yes, na sisi tumejumuika na wenzetu DSE, wana application Dar es Salaam DSE hisa kiganjani, na sisi complement ile application. Tuna application yetu inaitwa Kado Securities mobile app, ambayo inamrahisisha mtu yoyote popote alipo aweze kununua ama kuuza hisa zake kwa kutumia simu yake. Sawa. Lakini Davis, mimi ningependa kufahamu ukuaji huu wa soko la hisa, tafsiri yake ni kwamba watu wamepata elimu ya kutosha ya uwekezaji, ama ni kwa sababu ya teknolojia tunavyokwenda na wakati? Naweza kusema ni yote yana mchango mkubwa. Kwa bahati nzuri sana mimi nimekuwa DSE kwa muda sasa karibu miaka 12. Kwa hiyo mabadiliko mengi ambayo yametokea katika soko la hisa Dar es Salaam yamekuwa yakitokea nikiyaona na mimi mwenyewe nikiwa sehemu ya mabadiliko hayo. Mimi wakati naanza kufanya kazi na soko la hisa Dar es Salaam nilikuwa ni kile kipindi ambacho walikuwa wanafanya ile minada kama minada ya masokoni, watu wanauza na kununua hisa kwa kushauti. Wale mawakala walikuwa wakienda katika floor au chumba fulani, kila mmoja anasema mimi nataka kununua kwa shilingi fulani, mimi nataka kununua kwa shilingi fulani. Kwa tulitoka huko na mimi nikiwepo katika soko la hisa katika kipindi hicho. Lakini ilipoanza kufika mwaka 2004 ndipo DSE ilianza kusema hapana, tunahitaji sasa kuanza kutumia teknolojia. Kwa mwaka 2004 ndio zilianza sasa zile harakati za kuanza sasa kuitransform DSE kuiingiza katika teknolojia. Kwa hiyo kwa muda mrefu hapo katikati pia kumekuwa kuna mabadiliko mengi sana ya teknolojia kwa phase mbalimbali. Lakini kufika mwaka 2020 ndipo tumekuja na application ambayo tulibrand kama hisa ganjani sasa, ambayo ilisababisha na hiyo imechangiwa sana pia na mitandao ya kijamii pamoja na platform mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu ambazo zimekuwa zikitusaidia kufikisha ujumbe kwa watu, kwa sababu kuna swala la elimu lakini vile vile kuna swala la teknolojia. Kwa hisa ganjani imetusaidia sana kuweza kuhakikisha watu wanalifikia soko popote walipo, muda wowote, wanaweza kufanya malipo kirahisi na wanaweza kuwa na ule uhuru wa kujifunza mambo ya hisa, soko la hisa kwa urahisi zaidi. Lakini kuwepo kwa mitandao mbalimbali kama Zoom pamoja na mitandao mingine ambayo inatusaidia kufanya elimu, imetusaidia kupeleka elimu kwa umma kila wiki na kwa wakati wote tunaotaka. Tofauti na zamani, kipindi hicho ambacho mimi nakwambia najiunga soko la hisa, ilikuwa ukitaka kuelimisha ni lazima uite watu hotelini au lazima watu waite waje wakutembelea. Kwa hiyo ilikuwa ina ugumu kidogo. Lakini unaona sasa hivi kutokana na teknolojia, sisi tunapeleka zile elimu kila siku. Kado wanafanya kazi yao vizuri. Sisi DSE tunafanya kazi yetu kila siku, kila wiki webinar ziko nyingi. Kwa unaweza kuona ni elimu, lakini pia ukiona elimu imechangiwa na teknolojia pia. Kwa hiyo hayo ni mambo yote ambayo yamekuwa kichagiza, ndio maana nafikia mahali kwamba kwa mimi ambaye nimekuwa kazini karibu miaka 10-12, ninaiona hii miaka 30 ambayo DSE naiendea ina haki ya kusherehekea, kwa sababu mabadiliko tulikotoka na tulipo sasa ni vitu vilivyo tofauti, toka katika kiwango cha hali ya juu sana. Sasa huyu ni Davis Kiando, meneja tehama kutokea soko la hisa la Dar es Salaam. Lakini pia tumekwambia tuko na Justin Amos, mkurugenzi huyu mkuu wa Kado Security. Kwa kumalizia kwa upande wako, mkurugenzi, una lipi la kuzungumza katika hii miaka 30? Nini ambacho yenyewe kama Kado unaweza kusema kwa ufupi? Alright, swali lililopita kwamba nini kimepelekea mafanikio haya ya miaka 30 ya DSE. Ndio. Changamoto ambazo kikubwa ambazo tunabidi tukione, tuna changamoto gani kama jamii ya Kitanzania na soko kwa ujumla? Changamoto ambazo utazihighlight utakuja kukuta, kwanza ni awareness ama taarifa. Watu hawajui, hawana taarifa za uwekezaji. Pili, accessibility. Mtu akishapata taarifa na akishajua kuhusiana na uwekezaji, jinsi gani anaweza kufikia soko kwa urahisi. Sasa ukuta hizi changamoto zote mbili zimekuwa zikiwa solved na teknolojia. Kwa hiyo ndio maana na sisi Kado Securities tunawekeza kwa ukubwa zaidi kwenye teknolojia, kwa maana tunaamini teknolojia ina solve changamoto zote ambazo sokoni zilizokuwepo. So teknolojia sio tool ya kuifanikisha soko. Teknolojia ni soko lenyewe. Huko tunapokuja kwenda, unakuja kuona sasa hivi Tanzania ni majority ya population ni vijana. Hasa Gen Z. Gen Z hawapendi kutembelea ofisi.
utakuwa shahidi, hata watu wa banks watasema banks flow zile zimepungua, watu wanapenda kufanya transaction kupitia simu. Kwa hiyo ukitaka kumsave mteja wa leo au wa kesho, ni lazima umsaidie aweze kufungua application yake kiurahisi, lazima aweze kufikia taarifa kupata kwa urahisi kwenye simu yake, aweze kununua ama kuuza hizo hisa kwa urahisi kupitia simu yake, na tofauti na zamani ambayo ilikuwa inamlazimu afike kwenye ofisi za wakala. Sasa sisi tunakushukuru sana Justin Amos, mkurugenzi mkuu wa Kadoo Security. Kumbuka tuko hapa tukizungumzia miaka 30 ya soko la hisa la Dar es Salaam. Pengine tuwarudishe nyuma soko la hisa la Dar es Salaam, na linaitwa soko la hisa la Dar es Salaam, lakini inahusu wanahisa wote, wote hapa nchini. Kwa nini sasa mmeliita? Unaweza kutupa historia nyuma, kwa nini mkaamua kuita soko la hisa la Dar es Salaam, sio soko la hisa la Tanzania, mkachagua mkoa mmoja ambao ni Dar es Salaam? Hebu tukumbushe hapo, Meneja Tehama. Asante. Hili swali ni swali zuri na limekuwa likiulizwa na watu wengi na mahali pengi na katika interview nyingi sana, kwamba kwa nini liitwe Dar es Salaam Stock Exchange lakini ni soko la nchi nzima. Nadhani kihistoria na hata ukiangalia masoko ile, unajua kuna wakati tunafanya haya mambo pia kwa kuangalia wenzetu walifanya nini. Kwa hiyo ukiangalia katika historia au kwa wenzetu walioendelea masoko makubwa, wengi sana wamekuwa wakiyaita masoko haya kwa jina ya miji mikubwa ya kibiashara ambayo imekuwa ikidrive ile economy ya nchi husika. Lakini zipo baadhi ya nchi ambazo zimeamua kwamba kwa mfano Uganda wanaita Uganda Securities Exchange. Kwa hiyo nadhani ni swala tu la ni mazoea tu fulani kwamba kuona kwamba hii ndio namna ambavyo tunaita, lakini pengine huwezi jua hata miaka mbeleni DSC inaweza kafikiria kulibrand tena soko la hisa la Dar es Salaam likawa soko la hisa la Tanzania. Ni jambo ambalo linawezekana yana vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hakuna sababu kubwa ya msingi, lakini nadhani ni kutokana tu na mazoea ambayo yamekuwa yakitokea katika maendeleo ya masoko ya hisa duniani kote. Kwa hiyo kama ninavyosema, sisi hatujajifungia, pia tunajifunza kuona wenzetu wanafanya nini. Kwa hiyo imetokea huko, naweza kusema. Sasa labda kwa sababu pia Dodoma inakuwa pengine huko baadaye soko la hisa la Dodoma, soko la hisa la Dodoma, exactly. Soko la hisa la Arusha. Sahihi kabisa. Si mna matawi yenu katika mikoa yote bila shaka? Sisi kama DSC huwa of course na Dar es Salaam huwa hatuna matawi ya search, na kazi yetu kwa ukubwa kazi yetu on behalf huwa inafanya na mawakala wa soko la hisa kama Kadoo Security. Kwa hiyo wanaweza kwa Kadoo wao wana ofisi Mwanza, wana ofisi wapi kwa niaba ya soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa soko la hisa itaendelea kubaki hapa, lakini hawa mawakala wetu kama Kadoo wataendelea kujisambaza huko mikoani. Kwa hiyo sisi hatuna, lakini nikwambie tu kwamba sheria ya capital market inaruhusu nchi kuwa na soko la hisa zaidi ya moja. Kwa hiyo nadhani tutaangalia katika magazeti sasa, katika magazeti na vyombo vya habari pia nadhani Zanzibar kuna mpango wa kuanzisha soko la hisa Zanzibar. Kwa hiyo kutokana na uchumi unavyokuwa tutaona masoko mengi tu. Sawa. Mtazamaji wa UTV, karibu sana kama ndo kwanza jiunga nasi hapa. Mimi ni Abdallah Kura, niko hapa na Temaloge Kasuga. Tunazungumza miaka 30 ya soko la hisa la Dar es Salaam. Katika hii miaka 30 kuna wadau wengi kama Kadoo Security, lakini pia wako benki ya CRDB. Tuko hapa na Hamedi Masumai ambaye ni mkuu wa kitengo cha masoko ya mitaji. Bwana Hamed Masumai, karibu sana. Shukrani sana. Mambo yanakwendaje? Mambo yanakwenda vizuri. Tunazungumzia hisa hapo, na upo hapa CRDB, maeneo yenu haya ya kujidai vizuri. Tunapozungumzia soko la hisa la Dar es Salaam miaka 30, nyie CRDB mko hapo, nini ambacho mnaweza mkakisema? Kwanza kabisa napenda kuwakumbusha watu sisi tumekuwa wadau wakubwa sana soko la mitaji na hisa. Yeah. Na ukiangalia history yetu, sisi ndio tulikuwa benki ya kwanza Tanzania kuweza kulisti kwenye soko la mitaji na dhamana. Ilikuwa ni mwaka 2009. Benki ya kwanza inaingia kwenye soko la hisa. Lakini pia CRDB kama CRDB, ukiangalia makampuni ambayo yako listed kwenye Dar es Salaam Stock Exchange, tumeparticipate kwa zaidi ya 95%. Yaani ninavyozungumza maanake hivyo, kwa wale wote ambao walikuwa wanakuja sokoni kwa ajili ya kutafuta mitaji, CRDB imeparticipate kwenye different capacities, either kuwa lead arranger wa transaction, either kuwa ni receiving bank, kuwa registrar. Kwa kazi nyingi zimefanyika. Hakuna IPO ambayo imekuja sokoni CRDB ya kuwa sehemu ya kuileta hiyo IPO sokoni. Kwa hiyo makampuni ambayo yako sokoni kwa 95%, CRDB amekuwa ni mdau ya kuyaleta sokoni, na bado tunazungumza sasa hivi CRDB amekuwa akifanya kazi kubwa sana kuleta makampuni mengine sokoni. Sasa hivi kwa Tanzania tunazungumza CRDB Capital Market ndio only company naweza nikazungumza, au ni benki ambayo ina leseni zote Tanzania ambazo zinahusika katika kusaidia
kuleta makampuni sokoni. Tuna leseni ya brokerage ambayo kazi yake kubwa ni kuwasaidia watu kuuza na kununua, lakini tuna leseni ya advisory corporate financing, kuyasaidia makampuni, kuyashauri yaje kutafuta alternative source of financing baada ya kutegemea tu mikopo peke yake ya benki. Inaweza kuja sasa kutafuta mikopo kwenye njia nyingine mbadala ya capital market. Lakini vile vile CRDB kama CRDB tunafanya research. Watu wanauliza ni kwa nini sasa hivi kumekuwa na awareness kubwa sana, imeongezeka, imekwaje? For the past, anaweza nikazungumza miaka iliyopita awareness ilikuwa ni ndogo sana, lakini baada ya CRDB kuanza kuja kwenye soko la mitaji na kuanzisha brokerage services, kuja na corporate financing na hizi research, tumeona kwa mwaka jana peke yake, mwaka juzi kuja mwaka jana, tumeona soko la hisa limeweza kugrow kwa zaidi ya 200%. Lakini pia kuangalia number of transaction ambazo zimefanyika kwa kota ya kwanza tu ya mwaka huu imesurpass transaction ambazo zimefanyika mwaka jana. Kwa yote hayo ni jitihada ambazo CRDB imekuwa ikifanya, na CRDB imefanya hizi kwa kutumia njia mbadala tofauti. Cha kwanza tumekuwa tunafanya webinar kila Friday kuwapa watu awareness ya umuhimu wa kuwekeza kwenye masoko ya mitaji. CRDB kama CRDB na wateja zaidi ya milioni 7.2. Tukizungumza milioni 7.2 maana yake tunazungumzia zaidi ya 10% wa Tanzania wana benki na CRDB, na aimu yetu ni kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata faida zaidi ya faida ambazo wangepata kwenye commercial banks. Kama nilivyozungumza, tumekuwa na hizi service za mambo ya uwekezaji kwenye masoko ya mitaji. Tumekuwa tunatoa financial services za kibenki. Tumekuwa na Islamic banking tunatoa. Tuna insurance services tunakuwa tunatoa. Kwa hiyo kwa jumla yake kuja CRDB market tunasema ni one stop shop. Kwamba unapata service zote kwa pamoja yetu. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa in years to come tunaweza tukaona kwamba hii move ya kutoka 600,000 kwenda milioni, tunategemea kwamba at least 50% ya wateja wetu wao wanawekeza kwenye masoko ya mitaji. Sasa huyu ni Hemedi Masumai, mkuu wa kitengo cha masoko kutokea masoko ya mitaji kutokea CRDB, tukizungumza naye hapa. Pengine ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda kuwa na hisa kutoka soko la hisa la Dar es Salaam. Hisa inauzwaje? Tukianzia labda na ile hisa moja tu pale soko la Dar es Salaam. Asante. Swala la hisa inauzwaje inaweza kuwa ni swali pana kidogo, lakini pia linaweza kuwa rahisi katika namna moja au nyingine. Kama nilivyosema kwamba hisa moja inamaanisha ni kipande cha umiliki katika kampuni husika. Sasa soko la hisa la Dar es Salaam limeorodhesha makampuni karibu 22 ambayo ni makampuni ya ndani na 6 kutoka nje ya Tanzania, kwa maana ya makampuni 28. Sasa kila kampuni ina bei yake. Kwa hiyo unapoulizwa kwamba hisa moja inauzwa shilingi ngapi, inabidi liwe ni swali ambalo liko clear kwamba hisa ya kampuni gani. Kwa hisa mbalimbali au makampuni mbalimbali kila moja ina bei yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba inategemea, siwezi kusema hisa moja inauzwa shilingi ngapi, lakini high range. Hata kurenji tutakuwa tunaikosea kwa sababu kuna baadhi ya makampuni yana bei 16,000, kuna mengine yako 300, shilingi ni kama nguo iko dukani, kila duka ina bei yake, shilingi 2,000. Sasa hata ukisema uchukue average unaweza ukao utendi haki. Kwa hiyo niseme tu kwamba minimum ambao mtu anaweza kuwekeza kwenye soko la hisa ni nadhani ni mpaka kuanzia shilingi 5,000 unaweza kuwekeza katika soko la hisa. Kuanzia shilingi 5,000, kuanzia shilingi 5,000 nayo unaweza nikaja kununua, unaweza ukanunua hisa katika soko, kwa sababu pia kupitia application yetu ya Hisa Ganjani inakuruhusu minimum hisa 10 unaweza kuanza kuwekeza, na tumeweka hivyo ili kuwatengenezea Watanzania kale katabia ka kuanza kuwekeza kidogo kidogo, kwamba leo nikipata shilingi 5,000 nanunua, kesho 10,000 nanunua hivyo. Kwa hiyo tumewafungua na kuwapa uhuru huo wa kufanya uwekezaji kutokana na uwezo wao, na vile vile kama unavyosema habari ya mitandao, elimu imekuwa inaenda kwa ukubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo soko la hisa limekuwa likiwasiliana na wawekezaji wetu. Lakini Davis, hebu sasa tugusie, maana tumeambiwa tarehe 1 na tarehe 2 soko la hisa kuna jambo kubwa linakuja, litakutanisha wadau mbalimbali. Hili ni jambo gani hasa? Asante. Na nadhani jambo zuri. Nadhani kabla pia sijaelezea jambo hili, ningewashukuru sana sponsors wetu ambao ni platinum sponsors ambao ni CRDB pamoja na Kado Securities. Hawa ni wadau ambao wameweka mchango mkubwa sana katika wale wadau waliotuchangia ili kuhakikisha kwamba hii agenda tunaipeleka mbele. Agenda hii imeandaliwa na Dar es Salaam Stock Exchange, lakini kwa kushirikiana na stock exchange mbalimbali, na tukio lenyewe kimsingi linaitwa BAFAM, lakini theme yake ni BAFAM, lakini ni wanaita ASEA. Kuna chama cha stock exchange za Afrika ya ASEA. Kwa hiyo kwa kushirikiana na DSE kwa tumeandaa sasa hiyo forum ambayo inaitwa BAFAM, ambayo tunaita kwa Kiingereza tunasema ni Build African Markets
building African markets. Kwa hiyo ndio theme kupitia technology, kupitia inclusion, lakini vile vile kupitia collaboration mbalimbali na integration mbalimbali. Kwa hiyo ndio theme. Kwa hiyo tunategemea kupata wageni na exchange mbalimbali na wageni hawa wako katika makundi tofauti tofauti. Yapo masoko ya hisa, wapo regulators, yako mabenki, wako mabrokers, wako wataalamu wa teknolojia na vitu vya namna hiyo. Kwa wengi ambao wanatengeneza ile ecosystem ya uwekezaji katika masoko ndio wanakuja sasa na kukutana na Watanzania kwa ujumla wake kwa ajili ya kudiscuss mambo mbalimbali, namna gani tunaweza tukapeleka mbele uwekezaji katika hisa na masoko ya mitaji kupitia teknolojia. Tunakushukuru sana, muda wetu sio rafiki sana, lakini tunatarajia Watanzania wengi watajitokeza kwenye mkutano huu kuweza kujifunza namna ya kuwekeza kwenye soko la hisa na makampuni mbalimbali. Tulikuwa naye hapa Davis Kiando, meneja TEHAMA kutoka soko la hisa la Dar es Salaam, lakini Hemedi Msumai, mkuu wa kitengo cha masoko ya mitaji CRDB. Tunakwenda break fupi, tukirejea viwanjani michezo.